Kwa nilivyoangalia actually hakuwa amenigonga kama neno linavyosema kugonga. Unajua kugonga ni kugonga kweli, yani inakuwa umehit sana. Yeye ni kama alinigusa fulani tu hivi. So akashamunya akashuka pale akaangalia akawa anafanya hivi pale aliponigonga akaona ameona vizuri imetoka rangi kidogo na rangi nyingine ilikuwa ni rangi ya gari yake imebakisa kwenye gari yangu kwa hivyo fanya hivi kama ikae inatoka just a little yani kitu tip hivi basi akaniambia oh and then akaanza kuzunguka sasa gari yangu nzima akaniambia na hapa uligongwa na hapa ukagongwa hapa yani azini kutolewa kuchunwa rangi ile unajua kwa hapa umechunwa na hapa rangi imetoka kidogo na hapa imetoka so akaniambia I think let me transfer 100,000